بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مي سلام وتكوف وكمور خصوصا ني كاو نغم دونغاو زي ريزو سوسيو وان دي كاو نمواناو وكان سيبانو خصوصا ني ميورونغو si l'on a eu un homme qui a été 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 vidéo homme qui a été un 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 homme qui ikaunga amini ya uka wabuwa hutajia hao ze lungu izu wazele hawa nwazele wao ilwanikezo wailewe zaid ili hadisi ya manahali mana Jibril ijujua utuwa imavuna ikao ifami ya manahali mawayata hao heza husu ya kiswa ikao ndo Jibril ya ifanya humjini bweni hundu dahoni hatu ifanyia imana mshawatu mwana halimu. Njaka ujabano njeni lapize. Wale njaka ujabano. Njeni fanya bangano. Shanduka rijabano. Jijere leze baadhi ya nungo. Anduwa zele wendo. Hususwani zenungo hizo zipangiha haruma. Nungo puan bili hata hilanda. Ezahadani reshelezize uka haruma ya hadisi ya Jibril, mwana halima ikawo, ya dunia baha nguwa ijuwa hu, kwa bati mbutu ijuwa hu kaa, zerezo sosio nga zendo mbiyo, wanungwa wanao, wanungwa kumanteo, waina mungwa mwezi wa shinda. Shaizora kahanzara mbebanu leo, luka, Jibrilu, hafanya itendo, ikawo ishe itendo aisho, ye mbujuwa kaa shifanyo, ikawo wananti wakomoru wansi pia wazijuwa hu, arangudu siku ya haja, wanu nzijuu ya aretewa, ya vira mahkama, ya uzisiwe sausushe itendwa isho, ya kubalisha itendwa, hata ya fungwa, baingwa baada ya mezi, ya tawa, enda zahe. Shitendwa ikawa ndu ya shifana nga mshijua au, hauka haja hafanya arnaki, ya dhahabu, na mapesa. Ikawa ya dhahabu iyo, baada ya mahkama ya fanyishiha, wanguwenji, waziparisa, wazijua o, idhahabu hiyo ikaya 1 kilo 80 gram. Donku, idhahabu hiyo yestimewa ya mahkama, evaluaria hayo 38 milyon, ikawa nge ekivaleo ya 77.385 euro. Yao ni mapesa idhahabu, ni mapesa ikawa Jibrilu haya arnake, mwana halima. Halafunga mwishele zizo. Na mbukana harmai mapesa yao. Kabli ya Jibrilu rahaye jaka haja haretewa. Mba hindi kao ndo ya tolo. 12,000 euro ikawo nge ekivaleo 6 milyon de franco morien. Ikawo mapesa yao yu dhahabu. Babu ya dhahabu ya liwa ni mapesa ikawo. Yo ya arnaki. Yabo. Ekarifanya zisabu, haruma 38 milyon wali wa 6 milyon, ya bobo wabakisha 32 milyon. Ikawo, ya 32 milyon yonge ekivaleo ya 64,756 euro. Ya wadi mapesa ya baki Jibrilu ya bibi ya libe mapesa yao. Kwa urangudu ya su Jibrilu ya wahao prison ya chawa, hata ije hundeleo, kwa wajaro hata enfant, keza jawa leoni hatu. Halima kachakomi hata enfra. Ika mguhoyo harumaze rezo sosio. Yamba ukahalibi. Almuradi ikahalibi mapesa yao. Haka jengwa suyo. Yepuwe ya vili nanzoni tekeleze vanu. Sika hanzano ngoze erdarsa. Mwambi ukana. Manahalima nifami yahe. Kwa tisina mahadisi yao na erdarsa. Manahalima nifami yahe. Kwa tina mkataba daona erdarasa. Kwa tina problem daona erdarasa.
chamana Halima ni familia yangu na problemu da wewe na fundi Jibril. Yaweka ni darasa. Hau wanazioni wa hau ni wanzani wahe. Gamjiruhusu wo mwinjia harmuide bayu. Mkomati hau mabeza mjibiani, hau mfanyeza mjibiani. Kanza mwambia ni ukakartina de bana sinani e de bayu ke jambuson. Enzu Jibril wa kufanya shetu wa shimu. Kamjaka yabu. Haumda nambi ya ukanga wujusubutia utuwa ushuhuda. Ya ukahakaya wakati shetu wa shaka ufanyishiha. Ijinke le ungu yumo ya natifande Jibril. Hau ya menungu yutu sindia. Donku, ngari msa hau ni nye erdarsa. E de bayinu msinjie. E kaka maka ushinda mahunda shawiri lauka zenongozinu. Zivire namna ikawando rajuhutajia yutu simbeoka fundi ya libe e mapesa yao. Na mkerati msinjie. Na nanyi wanazio ni wahe, hau wanzani wahe, hau kede bayinu. Karja mtiani yo, wala karja msahani, hauka nitsidi umarendi ya shete ndo, asharendi ya shete ndo fundi Jibril. Kari msahani mbabigyo mkerathi. Nyesherezi ze ukana, fundi Jibril woy, inamina ajuhu yifanyaze video. Baka mtu, ikawa mfikiru mjua hanunga mjua o, hahadisi ndi inaye, hahadisi yena manahalima. Kima stay. Hauka yudi namna rajibali ya rangudu mwadoni yafami hatu rajibala kimastai. Kamu japaru yona, juhara fanya video hau mwana manahalima, juhara fanya video ya dea hau ya lakwiza. Sha, rihimi haudai haki hatu, haubira harumui mahkama, haubira harumui haki, yuhunja ize haki za hatu. Nyesheleze ukana haureja ya harumai nukto na kanzani tekeleze bami ya uka. Waka mru, wakheri, mbuna mjaze kheri, wa shukuroze jitahidi kaundi ya zifanya. Hatsaha haonu shawiri ya uka wabuhe namna. Ya kimaste, zonizo sila kautsaha. Wabuhe namna antri ya fundi Jibril na mwana Halima. Ya uka wabuhe na halisi ya mwelewano. E mapesa ikawundu fundi Jibril ya tawao yo ya baki ya libe. Fundi Jibril hakubalize nongo izu. Ya mwana mewo hata mfikiri. Simpaka nivumbaisi munga mumjua au hafanya ze video, hazeleza ze nongozi zonzi pia. Chawa ima, fundi Jibril yuzo ya hamba, kaja respecte. Kaja honore ya engagement yae. Hata mpaka leo. Ya engagement yo kaja honore. Na bongu juu hefanya video, ya mbati lehema pesa, shange video jau. Halafunga madu nasi simdige nele zembo. Vanu, edebayimu isa imiri mahkama. E jujuma iroha. Ya montaikao dune yuvumbua vanu. Mbabi ya liba ni soldi, yao u mahkama, luwatoa ye jujma iyo, fundi Jibrilu, ye zambakia abaha, kako ili mwabu kwele mapesa, mangani. Yuketu sahari kur supreme, na mtujua harindi ya bine tiji, daraja zada ubi, hata mapesa uya tolo, kako ili huya beha, mbetungo tawanungo, bilu hene andaru haunzima. Desharge ndi tungo utahaya budahe, kumkwa, ye mapesa tayanu, la jojo ya présente devant un juge haoué avocat juste yo papier yo que ma pesa wazi wa tsane ma pesa tolo yanziwa isinywa yo que tu sa cour suprême haoua fanywa audience yo ma pesa yo tolo fundi Jibril et ka kweli ngwa mukweli imma ho zenongo sa tampaka na vaka zjafanishi et ka zenongo za mishao za kweli yo dinamna za bilisi fanishie juste décharge chaque tu sa audience na msonyo he na makartasi na madossier ya mtujwa hindi. Donc ceci les langues c'est ça quoi. C'est nos besoins qu'as déjà fini chiha. Vous tenez quoi dit tout couf. Nous nous mettons sur les réseaux sociaux. Nous n'avons ni musique chiha. Hamu joko wone vidéo. Il n'aime pas ces langues à bise fini chiha. Hamu iso. Ce que Hansan est chez les Ziz. Nambeukana. Owandrikao. Wajinukao et Rohsa. Ya unjia ou la pizza famille. Tu vas la pizza au manahali. Ma bonne la pizza. Hadebaikao. Kejawahus. Na hamba hizo ikao, luzi wajibi yao. Ngata hadharishao, rangundo usikuwa leo. Na mzi, ni debayinu, kejamhusuni. Edebayinu ufanyishiha kamjaka yao. Edebayinu kamjaka hujua, justu mkahuisha nongo. Halafumi irege hamabala mkayawa. Hau hamabala nyingi. Duma akwizewa, au nyingi duma juge wa coupable ni affaire yu. Na mkerafu. Mstahie famia haku. Basir hana malezi. Kamja parola rafanya video la pizamu. Kamja parola mwana mshuangu wafanya video la pizamu.
mbati tuse mwana mshuangu wa davu, mbati mdee, mbati defa miyatu. Haba nisuka wala wala daza, haba nisika rjimtu wazibi, hauka rjajujua, rahaba huka zinu, zinumbu kazi hulukani. Shema na rtufanya hama danyida ulona malezi. Waka utidu usilamu ya uti malezi. Donku gari mtahadhari shangirangule wana mzie. Haina mwe debainu ya tumusu ya tinjie. Ya tinjie na mwule Jibril. Ya ambe izwe hanyuahi mjibia wa ya ambe. Shambu ya tinjie. Mtukati nifumbo isimu shambu fulani hau fulani. Shangari mtahawa nirangule ukana mzie. Na mzie. Kazi akli zanga sifanya wazi na mzie. Mweleze ne babiyo. Hamu yuso. Nga mjoka urongowa. Ambe ukana ukaze nungozinu gizo nyangu. Tika u hanzani kusulie ni mwonese na mbref. Ya hadisi inu. Njaka ujanjen kemle. Nika ngabo kalima na lamba. Njoka samba nai. Jyoti gizo na kusulia. Shati jabanu njene eleze ya mbref. Eleze. Ya hadisi inu yuka ungamu yujua o. Ndiidi tena neshelezize ntahadharisho. Uwandwika unwa lapiza wa ifamia angu ni mwanamshu angu. Ya ukana wakiradhi. Waonese uka wahana malezi, waonese uka walelo, jagusira lelo wakulona malezi, uka kala sika kubamba izo mwamba o, wala sika kubufanya izo kama kubufanya o, sika kubufanya o, sika kubufanya o, haki hatu. Na meukana, ezabaki vanu, en conclusion, ye 32 milyon, ikaunge ekivaleo, 64,756 euros ya hondi mapesa haba kijibirilu ya bidi alibe. Kangwa mwokweli, yoke tuta hakur supreme. E mapesa, e kangwa mwokweli, vehe mapesa, tawajofa nyomba hini kwa mba desharji kao, kandi avoka waho, ni avoka wahatu, hau wake juji ifanyiwa, e mapesa waziwa ni kwa mana halima ya sinye kartasi, mkena ifanyiwa kopi hau ifanyiwa mbili, mkenenzi markenenzi ima. Ili juka honesa. Eka kweli mguwa mbukweli. Dunku, abunga mumsa honi, yonbika unga mdungo zerezo sosio. Mwele ukami njajabano, njanifanye mabaya. Oka, kazambawu zinji na zinji. Shaka mja parolo narafanya video. Sili wanauma manahalima. Shaleo, likusudia, rijeri ifanye. Harambe sa sufi. Maintenant sa sufi. Namkirathi, mre mnyezi mungu. Mwishile ukabanu ngarjoka hufa. Mwanao Allah Allah zemaiti na mnazendao. Mbati rengenda wa ito ya ahe. Hajo lapiza mnu. Hau hajo ambanai. Hau hajo uamnu. Hanugweko kwa jamhusu. Hau kanga mjoo ya hukuma. Yulubu hariyabu sunu mamyezimu. Mbajo la hasara. Babanu suntipia ngarukusuli yao. Sha. Rifanye njema. Ilirjujua uhunda ya mbebo ya mnyezimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.